Bwana, shirikisho la soka Afrika CAF limetangaza timu, wachezaji na makocha wanaowania tuzo za CAF 2024. Golikipa wa Yanga Jiji Diarra ni miongoni mwa makipa wanaowania tuzo ya kipa bora mwaka, wakati Simba na Yanga zikiwa miongoni mwa timu 10 zinazowania tuzo ya timu bora ya mwaka upande wa vilabu, huku timu ya taifa ya Uganda ikiwa taifa pekee la ukanda Afrika Mashariki kuwa katika listi ya timu 10 zinazowania tuzo ya timu bora ya taifa. Sasa nikupitishe kwenye baadhi ya magroup. Bana, kwa upande wa magolikipa ambao wanawania tuzo bora ya kipa bora, bana, Osama Bin Butt, huyu anakipiga ndani ya klabu ya USM Alger na anatokea taifa la Algeria, anawania tuzo hiyo. Ando Onana anakipiga ndani ya klabu ya Manchester United akitokea Kameruni, anawania tuzo hiyo. Yahia Fofana, yeye pia anawania tuzo hiyo akipiga ndani ya klabu ya Angers na timu ya taifa ya Ivory Coast. Lionel Mpasi, yeye pia anawania tuzo hiyo, ambaye yeye anatokea ndani ya klabu ya Lodes AF na ni raia kutoka Kongo, anawania tuzo hiyo. Mustafa Shobi, yeye anawania tuzo hiyo, goalkeeper wa timu ya Al Ahly ya Misri na akitokea ndani ya taifa la Egypt. Jiji Diarra kutoka Yanga akitokea Mali anawania tuzo hiyo. Munia El Kajui, yeye pia anawania tuzo hiyo akitokea ndani ya klabu ya RC Berkane na taifa la Morocco. Stanley Nwabali, yeye anakipiga ndani ya klabu ya Chippa United na taifa la Nigeria, yeye pia anawania tuzo hiyo. Lonnie Williams kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns anawania tuzo hiyo akitokea ndani ya taifa la South Africa. Amanal Memichi, yeye pia anawania tuzo hiyo akitokea ndani ya timu ya AS Tunis na taifa la Tunisia. Hao ndio makipa ambao wanawania tuzo ya kipa bora barani Afrika. Kwa baadhi ya tuzo nyingine ambazo zinawaniwa ni moja kati ya tuzo ambazo zinawaniwa ni kwa upande wa wachezaji wanawania tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa wachezaji wa kiume. Bana, tumeona moja kati ya wachezaji ambao wanawania tuzo hiyo ni Edmo Tapsoba, yeye ni raia kutoka Burkina Faso, lakini Aklafu Hakim pia ni miongoni mwa wachezaji wanaowania tuzo hiyo. Ademola Lukman kutoka Nigeria anawania tuzo hiyo. William Trost Ekong anawania tuzo ya mchezaji bora wa kiume barani Afrika. Bwana Lonnie William pia, ukiachana na kuwania tuzo ya kipa bora, yeye pia yuko kwenye listi ya wachezaji ambao wanawania tuzo bora ya mchezaji bora wa kiume. Simoni Adingala, yeye pia anawania tuzo hiyo. Tunafahamu anakipiga huko barani Ulaya akitokea ndani ya taifa la Ivory Coast. Lakini mchezaji mwingine ambaye anawania tuzo hiyo ni Sofiane Lahim, yeye akitokea ndani ya taifa la Morocco. Hao ni baadhi ya wachezaji pia ambao kama ambavyo unaweza kuwatazama wanawania tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwaka. Kwa upande wa makocha wanawania tuzo bora ya kocha ni Pedro Goncalves, yeye anafundisha timu ya taifa ya Angola, anawania tuzo hiyo. Ibrahim Traore kutoka ndani ya klabu ya Burkina Faso anawania tuzo hiyo. Emas Faye kutoka ndani ya taifa la Ivory Coast, kocha, anawania tuzo hiyo. Sebastian Disabul, yeye pia kocha wa timu ya taifa ya Congo, anawania tuzo hiyo. Jose Gomez anawania tuzo hiyo akiwa ni kocha wa Zamalek. Marcel Kola pia, kocha wa Ahli, anawania tuzo hiyo. Florent Ibenge kutoka Al Hilal ya Sudan anawania tuzo hiyo. Kwesia pia anawania tuzo hiyo. Hugo Blues anawania tuzo hiyo, pamoja na Chiquinho Konde wanawania, ni miongoni mwa makocha ambao wanawania tuzo hiyo ya kocha bora. Kwa upande wa mataifa inawania timu ya taifa bora, bwana, Angola wanawania tuzo hiyo, Burkina Faso wanawania tuzo hiyo, Cote d'Ivoire wanawania tuzo hiyo, Diarra Congo wanawania tuzo hiyo, Morocco, Mozambiki, Nigeria, South Africa, Sudan, Uganda, miongoni mwa mataifa ambayo yanawania tuzo hiyo. Kwa upande wa vilabu ambavyo vinawania tuzo ya klabu bora ya mwaka, Petro de Atletico kutoka Angola, TP Mazembe kutoka Congo, Al Ahly kutoka Misri, Zamalek kutoka Misri, Dreams kutoka Ghana, Berkane kutoka Morocco, Mamelodi kutoka South Africa, Simba kutoka Tanzania, Yanga kutoka Tanzania na Express de Tunis kutoka Tunisia ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinawania tuzo ya timu bora ya mwaka. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea. Tunafahamu msimu uliopita Yanga waliingia paka kwenye top 5 ya kuwania vilabu bora
barani Afrika. Sijui kwa mwaka huu itakuwaje, lakini pia tumeona kwa mwaka huu timu ya taifa ya Tanzania haijaingia kwenye ile orodha kwa nia timu bora ya taifa. Mwaka jana iliweza kuingia kwenye zile top 10, lakini mwaka huu tumeona kwa upande wa Afrika Mashariki Uganda ndiye ambaye ameingia kuwakilisha Afrika Mashariki katika kuwania tuzo hizo. Kwa hiyo tunasubiri na kuona nani ambaye atachukua tuzo hiyo. Lakini kwa upande wa wachezaji wanaokipiga ndani ya bara la Afrika ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa kiume, bwana, tumeona kuna listi hapo. Kuna Hussein Rishat kutoka Egypt anawania tuzo hiyo. Mustafa Shobi, goalkeeper wa Al Ahly, pia anawania tuzo hiyo. Abdulaziz Issa kutoka Ghana anawania tuzo hiyo. Lakini pia Ron William pia anaingia pia kwenye kuwania tuzo hiyo ya mchezaji bora wa kiume na ikipiga ndani ya bara la Afrika. Ahmed Said yeye pia ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo hizo. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea baada ya tuzo kutangazwa, baada ya hiki ambacho kimetokea ama baada ya hizi orodha ambazo zimetokea kwa upande wa wachezaji wanaowania tuzo, lakini pia na mataifa pamoja na vilabu. Kwa upande wa vilabu, Simba na Yanga tumeona Tanzania ikiingiza timu mbili, ambapo msimu uliopita tuliona alikuwa Yanga, lakini kwa sasa zimeingia timu mbili, Simba na Yanga. Tuone kama wanaweza wakatoka na chochote kwenye tuzo hizo za kuwania club bora barani Afrika. Kwa hiyo iko hivyo. Jiji Diarra pia anaingia kwa mara nyingine, msimu jana pia tulimuona akiingia. Kwa hiyo moja pia ya rekodi kubwa ambayo Yanga wanaendelea kuiweka kwenye hizi tuzo za CAF barani Afrika za kuwania tuzo mbalimbali, wakiwa wameingia kwenye ile tuzo ya club bora, lakini pia akiwa amepeleka mchezaji mmoja wa kuwania tuzo hizo, akiwa ni Jiji Diarra ambaye yeye anawania tuzo ya kipa bora barani Afrika akishindana na magwiji kina Andrew Onana, kina Shobi na Ron Williams, ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri sana, wamekuwa na kiwango bora sana kwenye performance yao kwenye upande wa vilabu, lakini pia kwenye upande wa timu zao za taifa. Kwa ngoja tuone nini ambacho kitatokea baada ya CAF kutangaza tuzo hizo na washindani wa tuzo hizo wakitajwa, na tuone nani ataibuka mshindi ama nani ataibuka mbabe. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.